So if there's anything happening, I should get information from my embassy. Through embassy? Yes, yes. Oh. But I didn't get any information that IBC wanakuja hapa kuregister tena watu wapi. Mili jua tu ni swali tunafaa tuingie tu unisie. Ile 9th hour. 9th hour? Uwesi unisa. Mafaa kukua tuna uandoka. Sasa hiyo ni mbaya kwa sababu ningefahamishwa hata jana ningepiga piga mbio nikajiona kama juice. Sasa ningeona leo how will I help myself? Kuna mtu anapoteza kuku. Unaona? Na sasa siko peke yangu tuko wengi. Wengi angalia umati huko hapa umesaka. Na kura moja tu inafanyisha mtu. Sasa nafikiria. Na wao ikitoka hivi hapa Tanzania, Uganda ifanyike vile, Dubai ifanyike vile. Gure. Kura nyingi zitakuwa zimepotea. Mtu atakuwa amepotea. Kura nyingi zitakuwa zimeharibika kabisa. Ambapo si poa. Sasa makosa yako wapi? I think in communication. Communication. Yes. Na ndio unaona hii majina yako hapa. Yule person ambaye anatakiwa relay hii message ndio hakufanya kazi homework yake. Kwa hiyo unajua ile kitu wanasema saa hii ya kwamba wanatoaga na ile WhatsApp group yao. Wewe WhatsApp sasa wewe ndio unajua wewe utajuaje? Wewe unatoka Kisumu, mimi natoka Mombasa. How will you know my WhatsApp number? How will you know me? Hapo naona.